Haleluya, haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ni siku leo mwema ambapo ningependa tusome maandiko usiku wa leo, alafu tutaomba. Maana ni vyema kusoma neno la Mungu na kujifunza neno la Mungu kabla haujalala. Maana neno la Mungu ni ngao, neno la Mungu ni upanga, unaweza kupigana na shetani usiku. Neno la Mungu inaweza kukupambania, neno la Mungu ni ngao, itakulinda, italinda familia yako yote. Haleluya. Usiku wa leo naenda kusoma katika kitabu cha Zaburi. Nasoma katika kitabu cha Zaburi 16. Kitabu cha Zaburi 16 mstari wake. Zaburi 145 mstari wake ni wa 16 hadi mstari wake ni wa 19. Haleluya. Biblia inasema usiku wa leo, you open your hands and satisfy the desire of every living things. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nasema Biblia inasema ya kwamba Bwana amefungua macho yake, Bwana amefungua mikono yake kwa kushibisha wale wote ambaye mioyo yao wako na tamanio la Mungu. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mstari wake ni wa 17. Biblia inasema, the Lord is righteous in all his ways, gracious in all his workers. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, Biblia inasema Bwana yeye ni mwenye haki. Biblia inasema Bwana yeye ni mwenye haki, na kwa hakika tunajua yeye ni mwenye haki. Hajawahi danganya mtu, na yeye apagui, anabariki wote, anafunika wote na damu yake iliyomwagika Kalvari. Wewe ni kunyenyekea tu mbele zake na kumuomba na kumuita, yeye ataitika mahali alipo. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mstari wake ni wa 18. Biblia inasema, the Lord is near to all who call upon him, to all who call upon him in truth. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, Biblia inasema ya kwamba Bwana yu karibu sana kwa wale wote ambaye wanamuita katika haki. Maana kuna wale ambaye hawanamuita Mungu, hawajamuita katika haki, wanamuita katika utani, wanamuita katika mchezo. Lakini Biblia inasema hapa, Bwana yeye yu karibu kwa wale wote ambao wanamuita katika haki. Maana yeye uangalia mioyo ya wanadamu, na yeye uchunguza mioyo ya wanadamu. Yeye uwa karibu akiona moyo wako unauhakika na yeye, moyo wako unamtamani sana, moyo wako unatamanio la kumpata yeye na kutenda haki na kutembea kwa uhaki na utakatifu. Tazama, Biblia inasema yeye Mungu yu karibu sana na watu kama wao. Haleluya. Tuendelee mstari wake ni wa 19. He will fulfill the desire of those who fear him. He also will hear the cry and save them. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, Biblia inaendelea kusema ya kwamba yeye atakamilisha haja ya mioyo za wale wote ambaye ya wale wote ambaye wanamuogopa, ya wale wote ambaye wanamheshimu. Ati Mungu atakamilisha tamanio, atakamilisha haja ya mioyo ya wale wote ambaye wanamhitaji, ya wale wote ambao wanampenda. Haleluya. Na atasikia kilio chao na atawakomboa. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, ni usiku ulio mwema unaopendeza. Sijui wakati huu uko mbele za Mungu na mlelea Mungu ama pana. Sijui wakati huu uko unasoma Biblia ama pana. Sijui wakati huu moyo wako unamtamani Mungu
uko na tamanio la Bwana, uko na tamanio la neno la Mungu ama hapana. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maana Biblia inasema Mungu Bwana yeye yu karibu sana kwa wale wote ambaye wanamuogopa, wale wote ambaye wanamuheshimu. Usiku wa leo, sijui kama wewe unamuheshimu Mungu, sijui kama wewe unamtamani Mungu, sijui kama wewe unamuhitaji Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maana Biblia iko wazi, imesema yeye anapatikana kwa haraka kwa wale wote ambao wanamuhitaji na kumtamani. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Usiku wa leo, omba kabla ulale, kemea shetani kabla ulale, funika watoto wako na damu yake iliyomwagika Kalvari kabla ulale, ombea adui zako na marafiki zako kabla ulale, ombea kazi yako, ombea majirani, ombea yatima na wajane kabla ulale, na utaona kila ambacho Mungu atakutendea. Haleluya. Na Mungu awabariki sana usiku wa leo, au pamoja na nyinyi usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo.